Sinyinyi ni watu wa amani. Si tumeletewa maendeleo na Mheshimiwa Kawanjiku. Tunataka maendeleo ama tunataka fujo? Watu wa maendeleo mkono juu, ni wale watu wa maendeleo. Twajeru nyige daheha agake na kimono wa Ndenderu. Petrae macho wake. Mkutano, sindio? Na wale wanamtuma mtulia, Mheshimiwa Mwaura ako na haki ya kuwa hapa. Sasa ametahuna. Sasa ametahuna pia. Bila kuandika ametahuna. Kwa mwende na kutuikarevi, anaya maru na mwende ikarevi nipo. Kwa kuturile ikiwewe, ya nea mwende ya tatu na nitu wakima igata. Nimegongwa kifua, nimepigwa picha ya kifua, nimegongwa bavu, na nimegongwa mpaka kichwa, nimeangushwa chini, nimepigwa miguu, na nimekanyangwa nikiwa chini. Na kuna ushahidi kwa sababu picha ziko hata nikiwa chini. Na mimi mwenyewe nimeumia kwa sababu mimi nakuwa na ugonjwa wa sukari. Na saa hii sukari imepanda juu. Daktari ananiambia atanilaza kwa sababu imeenda kiwango ya juu zaidi. Kwa hivyo hiyo imefanya kwa sababu ya hiyo fujo ambayo imeletwa na mbunge na security yake. Nimeanguka chini na nimeona mbunge mwenyewe Kawanjiku. Mbunge mwenyewe, na mimi naongea hii mbele ya Mungu, mbunge mwenyewe akinirushia mateke nikiwa napigwa na security. Na kama tumefiki security ya bunge ni imenichapa, na security ambayo imenichapa ni security ya mbunge wa Kiamba. Mbunge wa Kiamba yeye mwenyewe security yake, hata vijana wake. Kuna kijana mmoja namjua, tulikuwa tunafanya kampeni na yeye.